wakazi wa Dar es Salaam. Kwa hiyo mbona napenda kuisha kama sina kitu hapa. Inasaidia biashara. Lakini sasa kwa hiyo inavyokuwa kubwa hata biashara inakuwa haitoki sana. Kwa maana sababu foreni ikiwa nyingi hata magari hata watu wanakuwa sio wengi. Tafakari. Sasa naweza nikapenda sababu yani umechangamka hata kibiashara hivi sababu watu wengi wa Dar es Salaam kwa ajili ya kufanya biashara hii. Yani miundo mbinu mbovu. Kwa mfano kama vile kinyesha, maji yanajaa sana mabondeni. Naona kwa hata mjini. Vile kinyesha ni tele. Naitwa Bruno. Tu maisha ni zamu kwa kutafuta maisha kwa sababu hadi leo jina ya kuma tatizo kubwa. Kwa hiyo tunaamua kuishi Dar es Salaam tu. Bangaza kwa biashara ndogo ndogo kama hii. Tunapata risk. Naitwa Said Mpamele. Hey, jiji Dar es Salaam likinyesha mvua utatafuta wapi pa kupita? Kato kenda mkoani ajabu unatafuta sehemu nzuri za kupita. Safi kabisa. Nakuta maji hamna kwenye mitaro. Lakini Dar es Salaam leo mjini penyewe wakisema ni posta. Pakinyesha mvua, mtu kimwambia hapa ni mjini anakataa. Kwa jina naitwa Israel. Kwa Dar es Salaam nachokipenda kwa sasa hivi maendeleo ya majengo yamekuwa majengo mazuri. Tapoti na miji mingine kwa Dar es Salaam sasa hivi majengo barabara ndomeno vile inazisha usafi unazisha kwa nichukichukia zaidi hapa ni msongamano wa magari kuingana hata kuwahi kazini na kuna chelewa na kuendi na wakati moyo. Mimi naitwa Herman. Nickname watu wananitumia kama Dame. Napapenda kama Dar es Salaam kwa sababu is the capital city. Lakini nachukia Dar es Salaam kwa sababu miundombinu bado ni mibovu Dar es Salaam. Na pia majengo huwa wanajenga hapa katikati ya mji kwa sababu tunahitaji mji mpya, hatuhitaji mji hapa hapa kwa sababu mji ni mdogo. Ndio maana unaleta misongamano kutokana na barabara hizi zote ni za wakoloni. Kwa hiyo ni ndogo, very narrow. Kwa hiyo sasa tunahitaji barabara pana, tunahitaji open space. Na pia unafanya kwamba kila mtu anakimbilia hapa katikati mjini kwa sababu hatuna miundo mbinu ambayo kwamba kama masoko yawe sehemu fulani special. Supermarket ziwe sehemu fulani special kwamba mji ndio unakuwa mpana. Anaitwa Abdalla Kamara. Na miaka 15. Mimi hapa kuishi Dar es Salaam. Mimi napenda tu kwa sababu mwenyewe sina ndugu na napenda ninapofanya kazi yangu hapa napata hela ya kula. Na ninachopata nalizika ndo ninachopenda mimi. Natafuta hela kwa jasho langu mwenyewe, sijaajiriwa nimejiajiri mwenyewe. Yeah. Yeah.
Omar Suleiman. Napenda sana mazingira ya Dar es Salaam mazuri. Hata napenda sana watu kupata afya nzuri. Kuna mazingira mazuri ndio watu wanapata afya. Hata taku wangefanya waweke sheria takisimu zisitupwe ovyo. Napenda sana watu kuhurumiana, watu kujali. Napenda sana kwa mwanasheria wapa watu haki zao. Na Mzanja.